kuna pambazuka, kuna kuchwa, kuna kucha. Bado nipo Morocco Square, na hii mpaka tuelewane. Tazama majengo mawili ya ofisi, lakini pia mahala hapa kuna jengo la hoteli, huku kuna jengo la makazi, kwa lugha ya kimombo wanaita apartments. Katika msingi huu wenye majumba manne, tuachane na majumba mengine, leo tujikite katika jengo moja. Jengo hili limebeba mambo matatu. Ndani yake kuna nyumba za vyumba vitatu, yani 3 bedrooms kwa lugha ya kimombo. Lakini pia kuna nyumba ya vyumba vitatu ambayo ni ghorofa ndani ya ghorofa. Mwishoni kuna nyumba ya vyumba vinne kwa lugha ya kimombo inaitwa penthouse. Upekee wa penthouse ni nini? Hiko mwisho kabisa, ghorofa ya juu kabisa, ambayo unaweza kuiona mandhari ya jiji la kibiashara, jiji la Dar es Salaam kwa nyuzi 360. Kwa taarifa yako tu Mtanzania mwenzangu, kwa wale ambao wamekamilisha malipo yao, tayari wameshaingia na kufurahia maisha mara hapa. Hujachelewa. Changamkia fursa hii ya kuwa ni mmoja kati ya Watanzania wanaoishi katika majengo ya kisasa zaidi kuwahi kutokea tokea Tanzania ipate uhuru. Fred Mwanjala, Shirika la Nyumba la Taifa, Dar es Salaam.